yali ni kama alikuwa anaona mama atamtandika. Kwa sababu mimi nilikuwa nimemchapa chapa kwa biboko, nikasema hii tabia kulalanga nje, mtoto tu mdogo kama wewe juu mama amekukanya usitaki kusikia. Sasa sijui alikuwa na hiyo uoga. Ndio sasa ikabidi maka akachukua kamba. Ni mwendo wa saa 4. Ilikuwa kwangu nimeketi. Nikaona huyu nduguye marehemu anakuja. Anakuja ananiambia mama yametupata sisi. Nikasema nini? Akaniambia nafuna amejinyonga. Nikawa na mshtuko mkubwa na akaniambia mama hayuko. Sasa nikawa na mshtuko nikafikiria sasa itakuwa aje na mama pia ana ugonjwa wa pressure tutaanza aje kumwambia. Imekuwa ni mshtuko sana. Na kweli hatujui ni nini chenye kinaendelea kwa watoto wetu. Mimi nilikuwa nimekaa nyumbani nafanya kazi. Kaona kijana wa hapa mkubwa huyu anakuja anani ananiita. Atiamuka na nilikuwa nakunywa chai. Atiamuka kuna maneno. Ndio maneno mbaya sana. Nikasema maneno mbaya nini inatendeka? Mwisho akaniambia ati hapana masi amejinyonga. Na mimi na kweli kuamuka kutoka huko kufika hapa kweli alikuwa amejinyonga. Kama kiongozi ningependa kuhimiza wananchi na wakazi wa maeneo haya kuwa tayari kukaisha watoto chini na kuwaongelesha, kwa sababu haya ni matukio ambayo tumeyapata akiwa mengi sana. Kwa hivyo wazazi, ni jambo la busara kukaa na watoto wako chini, kuwapa mawaidha, na pia wakati mwingine wapo kunatokea shida kama hii ni vizuri pia kukaa na huyo mtoto na kuweza kumuelekeza, kwa sababu shida ya kutoelekeza watoto wengine kwa sababu ya ni wachanga wawezi kuwa na njia ya kujimudu kwa masuala ya ambayo yakitokea anashindwa kujisaidia. Ingebidi sisi wazazi kujitokeza na tuwe na mentorship programs nyingi za kuangalia masuala ya vijana, kwa sababu vijana aswa wamewachwa nyuma na aswa mtoto wa kike.